kama vile huu unahubiri hapa, nilikuwa najua unahubiri nini. Yeah, nikikuja najua unahubiri nini. Yeah, nitakuja. Hiyo Bible hata before ufugue. Utakuwa umefungua? Nitakuwa nimeifungua. I remember telling Apostle mambo yenye nimepitia. Naota maybe nikiuma na nyoka. Na yet nikiamka asubuhi napata ukweli, nahisi uchungu. Mahali uliumwa? Ukiuma kidole unasikia, ukiamka asubuhi unakuta hiyo kidole inauma. Inauma. Kuna siku niliumwa na paka. Sijui ilitoka wapi, paka ikaniuma. Kwa ndoto? Sasa reality. Reality? Yeah. Hiyo paka kuniuma, haikukaa siku mbili kama haijapotea ama haijakufa. Ilikuuma na ikakufa? So kuanzia hiyo time nilikuwa na pesa mingi sana kwa account yangu. Unfortunately nikakidnapiwa, pesa zikaenda. Kutoka hiyo siku huwa na receive pesa lakini sijui zinaenda wapi. After kuumwa na paka? Yeah. Ukakidnapiwa? Yeah. Sasa kutoka siku hiyo pesa ikikuja kwa account? Inaenda. Inaenda. Na maybe hata tuseme nikiweka saa hizi niseme nita save like 20,000. Niseme nianzie business. The moment nimesema nianzie business, nimeweka hiyo mentality hiyo. Maybe kunatokea ugonjwa nyumbani, natuma pesa, zimeenda. Zote zinaenda 20. Zinaenda. Si umeona? Lakini sasa Mwaneki. Yeah. Uka yako ni mganga. Na ndio wewe umeitwa. Ni yeye nimeitwa. Kwa hivyo wewe ni nini? Wewe ni nini? Mganga. Na unajikutanga ukifanya vitu za kiuganga? Sometimes mi ukiweza nikosea. Sitakukosea, mimi sina ubaya. Ukiweza nikosea, nikuambie kitu lazima itakuhapenia. So mnaona, Allah huyu amenikosea, mwambie kitu. Allah umesi akikwambia kitu hivi lazima ita happen. Uwa mudo no. Alafu another thing, tuseme kaa ni church, kuna time kama vile huu unahubiri hapa, nilikuwa najua unahubiri nini. Yeah, nikikuja najua unahubiri nini. Yeah, nitakuja. Hiyo Bible hata before ufugue. Utakuwa umefungua? Nitakuwa nimeifungua. Salala usayala. Yeah. Kwa hivyo sasa mimi sasa umesikia? Ako hapa lakini ni modomogo. Yule aliye kuuma mkono si paka, ni guka. Kwa sababu anakuuliza urarega wera wakwa niki. Hiyo nyoka ilikuwa inakuja ni guka. Anakuuliza mbona unakataa kazi yangu. For example, na hiyo kitu nataka sana tuangalie because I want to teach you at some point. Kuna huyu mzee niliwaletea anaitwa Johana. Si mnamkumbuka? Ule wa Saimokei. Ule tunaitaka na yeye. Huyo mzee ni mganga. Mnielewa? So wakati nimemwambia akuje, wakati amekuja hapa nimemwambia ombea watu kwa jina la Yesu Kristo, hawezi kubali. Because what is in him ni roho ya uganga. Lakini sasa wewe kwa sababu uko na tamaa ya kila kitu, ukiona mtu kwa sababu amewekwa kwa TV utakibia kwenda ati akuombee. Lakini ile spirit itakuweka ndani yako. Kama sasa mzee nikimuita hapa, kuna siku nilifanya kazi kubwa sana akuje kwa kanisa, akakataa. Tangu siku hiyo hajawahi kanyaga hapa. Na hawezi kuja because ni spirit ya nini? Ya modomogo. Huyu kijana has been operating as a modomogo. In whatever he's doing, he can never succeed as long as anaingia kwa kanisa kama hii. Hiyo madhabahu ya kwao
ya modomogo na madhabahu hii zinapigana. Ukimuuliza ameishi in a very miserable life, but anapataga pesa. Lakini kile kinachukua hiyo pesa haju. Unaona aliumwa na nyoka kwa ndoto, na pale ilimuuma, akiamka asubuhi inamuuma mali. Kwa hivyo kuna watu ambao mnaishi na wao kwa nyumba, they your husbands, they are ni wives, lakini ni wachawi ama ni waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wachawi na ni mganga, lakini mnaishi wapi? Pamoja. Unaweza kuzaa mtoto kama sasa huyu, mama yake hajui. Mama yake anajua mwana wako mwega, lakini hajui alizaa nini? Mganga. Sasa huyu kwao anafanyika madhabahu ya kumaliza. Ama mtu kama huyu, kwa sababu madhabahu inataka kumsubua na kumharibu, anaenda kama sasa femo, aende kutu kama UK, apatane na mwanamke. Huyo mwanamke atamtumia venye anataka, na huyu kijana atatumiwa huko na afanyiwe kazi mingi na afanyishwe kuwe mtumwa. Dakika mwisho atarudishwa akiwa maiti. Umenielewa? Because hizi nguvu za madhabahu zikianza kupigana zitakupeleka. Mimi mwenyewe venye nilizaliwa, sikuzaliwa in a normal way. Nilitoka na miguu. Na wakati nilizaliwa nikiwa niko na chain kwa shingo yangu. Kwa Kikuyu tunajiitaga jogu. Edo miwe. Ukishero na mugade. Mudoshi wa mugade ashero na mugade akoragwo areke. Timodomogo. Ule washiaragwo na mbogo niwe wareke. Modomogo. Lakini wakati nakwambia story zangu, mwana mnamfuatilia sana. Nikiwa kijana ya miaka 7 na 8 na 9 na 10 hapo, nilikuwa naita umbwa zote za kijiji yetu, umbwa karibu 100 zinanifuata. Na buzi nilikuwa nazitagulia. Na haziwezi kuingia kwa shamba ya mtu, mimi natagulia naenda mbele, zinanifuata tu. Zinakwenda zikinifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni nini? Ni mudhamaki. Lakini huyu kwa kuzaliwa kwake, alizaliwa kwa mikono yake, alikuwa na bogo vitu tutatu kwa mkono tuweusi. Wale mkunga ambaye alimzalisha hakuona ajue huyu ni nani ndio wabadilishe. Mimi wakati nilizaliwa Kaplong Hospital iko Bomet. Yule ambaye mkunga alikuwa ni father, ni daktari lakini alikuwa father. Ndiye akaambia mama yangu meaning ya hii kitu, na akaambia sasa hivi lazima tumunene ndio tubadilishe maisha yake. Umeniona? Kwa hivyo unaweza kubadilishwa katika ukunga. Ninaona wakunga ni watu wa muhimu sana katika maisha yako. Mkunga mchawi atakufanya mchawi. Mkunga mchawi siana sianyushuragira hau isiarero ine. Kakishikwa hivi azalishwe, ile maneno itatoka kwa huyo mama mkunga ndio itakufanya uishi maisha utaishi. Mimi huyo daktari ni Mjaluo, lakini alibadilisha maisha yangu na akanipatia jina yake ambayo alikuwa anaita. Akamwambia huyu mtoto ni nabii na ni mfalme. Akanipatia jina Hezekia. Kwa wale wajui na inaitwa jina inaitwa Hezekia. Hezekia ule wa Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu nabii, huyu father alitwin, otherwise ningekuwa. Ndio naona kwa sababu nilikuwa katika ulimwengu wa kiroho, walinileta dunia hii nikuwe mtu wa tradition. Ndio nilijipata kwa Mungiki. Ndio nilijipata nikifanya hizo vitu. Na ndio nilipata Kenya mzima nimeicommand. Because still the spirit ilitaka kuniweza. Lakini yale maneno yalineno wakati nilizaliwa, hayo maneno yaka overpower the spirit. So ile maneno unanenewa got power. Huyu mama nilimwambia kitu kidogo, Mungu amekukumbuka, sikumwombea. Na nyinyi mnang'ang'ananga tu mkuje niwekelee mkono, hata nikiwaombea hapa nimeombea, bado nataka mkono ama mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na spirit hiyo ya ugaga ananiona, huyu ni muragoli. Ananiona mpaka kwa matubo. Sasa huyu leo, kutoka leo nitamnenea na nitambadilisha na atakuwa nabii.
You require that one person. You require that one person with good intention to change your life. And you require that bad person, one person. You don't need two. With one word, abadilishe went at the other side. So by the time you come to discover yourself, you are lost. Wherever I went, mimi nilikuwa chokora, nimekuwa chokora. Nimekula kwa matangi. Nimefugwa na mama mzee kuliko mama yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeenda jela mara 52. Hizo maeneo zote nimepigwa risasi 12. Mimi nilipoteza pesa zangu over 300 million. One in a twinkle, Ni twinkle of an eye. I lost 300 million. 300. Na sikukonda. Niliendelea kuishi. Nikajenga nyumba mzuri sana. Nikatafuta ango ya huyu, nikaenda kwa huyu. Kwa sababu tulikuwa tunakuwaka kwa neno hapa. Nikamuita kwenda nichungie nyumba. Na huyo ango ya huyu naye alienda akatafuta lori. Akaiturumilia kwa mlango hivi. Akaweka kila kitu. Na mzee akaishia. Kila kitu ambayo ilikuwa kwa nyumba. Kiroli KFH kikajaa. Because all along what they are interested is to kill that which is in me. But because of ile neno nilinenewa, sikunenewa na Mkikuyu, nilinenewa na Mjaluo. Alikuwa father, lakini alikuwa mtu wa Mungu. Akanena na akaambia mamangu, huyu kijana umutunze na umulinde vizuri, maana this is a king and a prophet. Wakati watu roho ya Mungiki ilikuja, ilininyakua nikiwa na 17 years. Lakini maneno ambayo nilinenewa ilizidi kunifuata. Meanwhile niliendelea na vituko zangu za umugeke na tradition na matubako na kila kitu. Lakini there was an anchoring word that was covering me. So at the time nilienda kujirealize, ile maneno ikaanza kufanya kazi. Na watu wote walijaribu kunifuga kama huyo mama alikuwa ananifuga. Roho ile ikakuja ikakataa. Wakati walitaka kuninyonga, nikahukumiwa kunyonga, mashini ikanenewa na ile neno ya ule daktari. Ikanena ikasema huyu si wa kunyogwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilipigwa marisasi, niliwachwa kama hapa road hii barabara ya Enterprise Road, pale panaitwa road, wale wanajua industrial area. Hapo ndio nilipigwa marisasi, wakaacha kama nimekufa. Mpaka Flying Squad ule mdhaura anakujaga hapa. Flying Squad wakapita askari wale wa boot ni hawa uniform, wakuja na driver wachukue maiti. Hawa wakaenda, Mungu akawahakikisha amewaondoa. Walipoodoa mimi nililala, na hakika mimi nilikuwa nimekufa. Sincerely hiyo mimi najua. Kwa sababu sikujisikia. Na hao kwa sababu mimi nilijua hiyo nilikuwa nimeenda. Sasa mabuti askari walipokuja kuchukua maiti warushe kwa Land Rover, nilinyagunya hivi nikanyagunya hivi. Mabuti askari waliniwacha chini wakatoroka, na mimi nikapata nguvu nikatoroka. Kila mtu alienda na direction yake. Wakisema maiti imefufuka. Ilikuanga kwa news. Wakasema mimi ni ghost. Na hapo ndio nasema mdhaura walikuwa nasema walikinipiga risasi nyingine pale gara, aliachilia kama amenipiga mimi, lakini aliona ni ngamia inapita. Simulisikia akisema hapa. Si mimi, kuna neno lilinenwa na yule daktari. Na hilo neno ndilo limenisustain wherever I'm going. So that one name, hiyo neno ambao utanenewa, ama umenenewa, ama ulinenewa, ita determine how far you go.